Kila mtu aseme maono. Vision, vision, vision. I want to talk about vision for the next 45 minutes and then from there we are going to have time to pray. Ndio tukaweze kumalizia ibada na ninajua tutabarikiwa. Tutasoma vitabu kadhaa na moja wapo ni kitabu cha Genesis chapter 13. Genesis 13 and 14. Maybe we can begin Genesis 13 and verse 10. And Lot lifted up his eyes and beheld all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord, like the land of Egypt. As thou comest unto Zoar, then Lot chose him all the plain of Jordan. And Lot journeyed east, and they separated themselves the one from the other. Abraham dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the city of the plain, and pitched his tent toward Sodom. But the men of Sodom were wicked and sinners before the Lord exceedingly. Amen. Amen. Verse 14. And the Lord said, Abraham. And the Lord said unto Abraham. Wakati huu hapo anaitwa Abraham. Alikuwa anaitwa Abraham. After the Lord was separated from him, lift up thine eyes and look from the place where thou art northward, and southward, and eastward, and westward. For all the land which thou seest, to thee will I give it, and to thy seed forever. And I will make thy seed as the dust of the earth, so that if a man can number the dust of the earth, then shall thy seed also be numbered. Arise, walk through the land in the length of it, and in the breadth of it, and for I will give it unto thee. Then Abraham removed his tent, and came and dwelt in the plain of Mamre, which is in Hebron, and built there an altar unto the Lord. Amen. Toa ekos edwin tafadhali. Sasa, nimesema nataka kuongea kuhusu vision. Na nitaanza kwa kusema hivi wapendwa. Maono ndio, niruhusuni tu niseme hivi, maono ndio mtu. Ambia jirani yako maono ndio mtu. And especially mtu wa kuendelea. Maono ndio mtu wa kuendelea. Maana you realize ya kwamba most of the people, the reason why they don't succeed in life ni kwa sababu wako na hii kitu ambayo inaitwa maono. Hawana. They don't have vision in life. Na niseme hivi, it does not matter how much money you get or which job you do or which position you have in life. If you have no vision, you will never go anywhere. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea mambo hii kwa sababu wapendwa, as a pastor and as a leader in the church, I have a duty to, you know, to make sure that our lives is balanced. Tumeishi maisha ambayo yako na kiroho na yako pia na hekima ya kuishi dunia hii. Maana tuko katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Wala ambao mnajua vizuri ya kwamba ukitaka kuogelea kwa maji na ukae ndani ya maji lazima ujihami. Kuna swimming suit. Maana that is a different environment. Na kama tunaishi hii dunia, tunahitaji suit, tunahitaji to be equipped with the necessary information and knowledge that will help us to succeed in this life. Because we realize kuna watu wengi sana ambao wanalaumu Mungu kwa sababu ya maisha yao ambao hayaendelei. Lakini when you look at their life, what is lacking is not money. Amen? Amen. What is lacking is not friends. What is lacking is not even a family. What is lacking is a vision. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ninapofundisha mambo haya msifikirie ya kwamba haya ni mambo ambayo hayafai kufundishwa kanisani. These are things that should be taught in the house of God. Amen. Amen. Na ninashangaa, nishawahi sikia marafiki na watu wengine
wale watu ambao unasikiaga wakiongea kuhusu old good days, eh? Amen. Amen. Old good days. Kila mtu aseme hivyo. Old good days. Hiyo inamaanisha kuna wakati walikuwa na good days, right? Lakini kwa sababu hawakuzitumia vile inavyofaa, walikuwa na pesa, walikuwa na possession, na kwa sababu ya kutotumia that time, walifikiria itaishi hivyo milele. Wanabaki na msema inaitwa old days. Na expect mseme old days. Amen. Uza jirani yako kama alikuwa na old good days. Wale watu unasikiaga mtu anakuambia, mimi nakwambia nilikuanga na do. Nilikuanga na na do. Sasa swali ni hii do zilienda wapi? Ni do au ni do? Do. Ni do. Nilikuanga na do zilienda wapi? Eh? Time and chances happen to all people. Time and chance happen to all people, both rich and poor. A time comes when God gives you an opportunity to flourish. A time comes when God gives you an opportunity to have money, to handle money. Kila mtu aseme money. Money. Hata vile mnaisema hamusemi. Sema money. Money. Sio money. Sema money. Money. Alafu unaishi maisha ya kukula mandasi. Na unabadilisha tu maisha, unaanza kukula hostess. Nasema mimi sijisikiagi na yuga kiakisiagi. Nasisikiaga na hostess. Nasisami kukula hostess ni vibaya. Yani napandisha maisha kulingana vile pesa inaingi. Alafu miaka inaisha. Pesa zinaisha. Unaingia kwa msemo inaitwa old. Si museme. Old. Good. Yes. Na hiyo ni regret vibaya sana. Na diyo mana inafundisha mambo haya kwa sababu ningetaka hii kanisa kujifanya. Ukiangalia kanisa yetu, we are young people. All of us, we are 40s, kwenda juu, wale wako 30s ni sawa na wengine 20s. But we, somebody say, if you are not 50, kama hujafikisha 50, it is not over yet. In fact, they say life begins at 40. Ni kweli? Si ni kweli? Yes. Kama hujafikisha 50, there is hope for you. Na mimi hata nataka kusema, hata kama uko 50, there is still hope for you. Amen. Kuna maisani kwa wana niyambianga, kuna msemo ya kikamba inaetaga hati. Kino kukia kuni? Tenuwa mbunu. Nivaya wabu kila. Tijina isema mbunu. Tenuwa mbunu nivaya? Amu kia. Yani asubuhi yako ni mahali mbunu ya muki? Mbunu kia. Kina sasa unatua sena mbunu. Kina za kwa muka usimu na muki. Anyway, hiyo ni ya mkambani. Lakini nafikiria, walikuwa nataka kumaanisha, there is still hope. Where you realize yourself, yeah. Where you come back to your senses, there is hope for you. Wana Yesu asifiwe. Amen. Na please nataka munifuate na munishike. Because I can preach to you here, na ukose kusaidika. Amen? Amen. Na mimi nataka watu wasaidike. Kuna mtu naweza kumpatia pesa na akose kusaidika. Because what he need is not money, what he need is correction of his attitude and his mind. Unalipata wapendwa? You can have as much money as you want, but if your head is not right, you will abuse it, you will misuse it, you will waste it. Somebody say that when a purpose is not known, abuse is inevitable. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wapendwa niseme namna hii, mahali tumesomewa kuhusu Abraham, na Abraham alikuwa one of fathers in Israel. In fact, he's our father of faith. Na Abraham aliishi maisha ambayo ni maisha ya ushindi. Lakini ukiangalia the root of Abraham, Abraham kama most of us hawakutoka kwa familia ya uzuri. Abraham baba yake alikuwa idol worshiper. Kila mtu anasema idol worshiper. Maana yake ni kusema Abraham baba yake alikuwa na kamungu kwa boma. Ulikuwa na kamote na vitu kama hizo. So, na ninaongea hivi kwa kuna mtu ningetaka nitie moyo. Ya kwamba unaweza kuwa umetoka kwa familia ambayo ukiangalia yenyewe ni mbaya. Najua kuna familia unaangalia na unasema hapa nega hiyo hata tena. Hapa ni Mungu atasaidia. But there is hope for you. Amen. Hapo ametoka jamii nzuri. Na hapo amebarikiwa in the beginning. Alikuwa mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Lakini ukiangalia maisha ya Abraham kwa sababu ya kutembea na Mungu na kusikiza Mungu na kutii
na kufuata maono. Today we are talking about the father of nations, because even the whole world is blessed through our father Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Dunia kwa wokovu tumebarikiwa kwa sababu ya Abraham. Lakini Abraham had to do something. Na niseme hivi, mahali tumesoma, we have seen a story whereby they are still with his cousin, nephew. Walikuwa na kijana ya ndugu yake anaitwa Loti. Na huyu kijana alikuwa kijana ambaye hakuwa anataka kuachana na aliko. Na shida ni kuwa hakuwa kijana mzuri, kwa sababu ukiangalia tabia zake hazikuwa mzuri. Amefuata Abraham wherever he goes. Naye Abraham kidogo hataki kuachana na huyu kijana ya brother. So he still feel ya kwamba I can still support him hata kama hana tabia nzuri. Na tunajua hivi, mahali tumesoma, tunaona ni mahali alipofika ikabidi waachane. Kwa sababu Abraham alikuwa na mifugo na Lot alikuwa pia na mifugo, na ikawa wanasubuana sana kwa sababu ya malisho. Huyu anataka kulisha pande hii na the shepherd wachungaji wa mifugo ya Abraham wanataka kulisha the same place. Na ikawa kukawa na mfutano, akamwambia kijana ya ndugu yake Lot ya kwamba haina haja tusuguanie mambo haya, kwa sababu nchi ni kubwa, unaweza kwenda magharibi na mimi niende mashariki, unaweza kuteremka na mimi nipande juu. Bwana Yesu asifiwe. Na the reason why nimetaja kuanzia hapo, kwa sababu nimerealize the reason why some of us we should be careful who we entertain in our lives, because even success ya mtu, it also matter who you associate with. Kuna watu hawaendelei kwa sababu ya who they associate with. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepoteza ushirika na Mungu kwa sababu of who they have allowed in their lives. Tumepatana? Amen. If I want to know you, I don't need to ask people who you are. I only need to take your friend. Kama wewe ni mlevi, kama wewe unatembea na walevi, nitajua wewe ni ndiye mlevi atakuwa next. Kama wewe unatembea na wezi, wewe ndiye utakuwa mwizi next. Kama wewe unatembea na matajiri, kuna uwezekano wa kuwabukize roho ya kutajirika. Nilisikia wakati ndugu yetu our senior citizen Kirubi amekufa, all of those who are giving walikuwa wanatoa vile alikuwa, all of them, ukiangalia ni senior guys like Mudavadi and the rest, walikuwa wanasema mimi nilikaa na Kirubi one day and he told me this and he told me that and it changed my life. Si ni kweli? Maana yake ni kusema nini? Huyu mtu alikuwa mtu ambaye alikaa naye dakika tano. Na nilisikia ni Mudavadi alisema huyu mtu hakuwa wale watu wanapiga around the bush. Alikuwa anakuambia kama ni baya ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia Kirubi alikuwa one of the richest guy. I think he is the second richest man in Kenya. If I'm not wrong. Nilisikia hivyo, he is one of the richest guys in Kenya. Si kweli? So, kuna uwezekano maisha yako yakae kama wale ambao una associate na. Tuko pamoja? Uliza jirani yako marafiki zako ni gani? Na sikuangalia vibaya tafadhali. Kwa sababu shida na watu wengi ni kuwa na marafiki ambao they are not adding value to you, they are taking you nowhere. Right? Yes. Ukiona mtu haongezi dhamana kwa maisha yako ni kutoa anatoa, muondokee. Kuanzia leo nimepeana ruhusa. Lakini shida na watu wengi ni kusema kulisoma na yeye. Kusoma na yeye iliisha. Saa hii sio kusoma unasoma. Abia jirani yako sio kusoma unasoma. Najua leo hamtanipenda. Lakini Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nataka maisha ya mtu leo yabadilike. Maisha yako ibadilike. Uwe na pesa. Uinuliwe, uwe mtu wa kuheshimika katika jamii. Maana maskini hana heshima. Maandiko yanasema kuna mtu alikuwa tajiri. Alikuwa na hekima mingi, but he was poor. And because he was poor, one day he gave an advice, but his advice was despised because of his poverty. Poverty is not good, wapendwa. Na ndio wanafundisha mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maana wengine wanataka waheshimiwe na huna kitu. Mikutano ikifanya nyumbani huitwi. By the way, kama kwanza mkutano inafanyika nyumbani na hawitwi.
Ni wangapi wanaitanga kuwa na mkutano nyumbani? Inasemekana mkutano haiwezi endelea kama Jenny hayupo. Ni wangapi? Nyota mwitaku? Basi inaonekana hamujapata kanyamu, hamujapata kabili. Lakini kuanzia leo mtakuwa mnaitwa. Amen. So Abraham all along Mungu hakuwa na yeye, alimnyamazia. Why? Maana kwa maisha yake kuna mtu ambaye aliassociate na yeye, ambaye alibebana na yeye. Na Mungu hakuwa anataka waende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaongea hivi kwa sababu ya vision, eh? Maana kuna watu wana fail kwa sababu of the association. Please do not carry people who are not adding value to you. Make sure somebody that you are, who is your friend, can challenge you. Amen. Amen. Si unaangalia wale watu marafiki zako, you are the richest. Na ukiangalia mfuko yako, account yako iko na shilingi 500. Na hiyo ni ya kuweka account. Hata ukienda kutoa unajua hii ni ya kitabu. Lakini you are the richest. In fact, hata wakitaka kukopa na kupanga wewe huna kitu. You have to get out of that blanket of people. Look for people who can challenge you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nifanyeni namna hii. Uliza jirani yako marafiki zako ni gani? Amen. Hata wachungaji hivyo ndiko kilivyo. A pastor who want to go far, you look for people who can give you challenge. Amen. Amen. Unamwambia mimi niko na watu 50, anakuambia niko na 5000. Unajua huyu ni father in this area. Unamwambia what do you do father? Lakini sio unaanza kukaa na watu wako na washirika 20, waambia mimi ni bishop sasa ni wapi mzee? You never rise. Look for people who can give you challenge. Amen. Ah. Amen. Sipigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abraham akapia his nephew. Ya kwamba just go down, let me go up and a road akateremka Sodom towards Sodom and Gomorrah. Lakini at the end of the day, Sodom a Lot alipatikana ndani ya Sodomo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na maandiko yanasema hivi, baada ya kuachana na his nephew, God spoke for the first time. Kwa hivyo kuna watu unaweza kuwa associated nao, Mungu anyamaze. Wacha kwanza linyamaze hiyo idea. Amen? Amen. Kuna watu unaweza kaa nao, Mungu anyamaze. Uliza jirani yako, labda ndio maana Mungu amekunyamazia. Eh? Wacha kwanza ingie hiyo. Hiyo imeingia? Umeanza kuona marafiki zako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinyamaza kwa sababu ya nani? Ya Abraham kuwa associated na mtu ambaye Mungu hakutaka awe katika maisha ya? Kwa hivyo leo nimesema aje? Tutoe watu ambao Mungu hawataki kwa maisha yetu. Tutoe tabia ambazo Mungu hataki kwa maisha yetu. Maana kufanikiwa kwetu, kuinuliwa kwetu, kukuwa associated na kufanya the right thing. So Abraham, when he parted way with his nephew Lot, God spoke for the first time. Now, mahali tumesoma, what is God saying? God is telling Abraham now. And then the Lord said unto Abraham, after the Lord was separated from him, shika hiyo tafadhali. God did not speak before separation. God spoke after Lord separated with who? Abraham. Kwa hivyo Mungu hakiongea kabla hawajaachana, aliongea after separation. What did God say? Lift up thine eyes and look from the place where thou art, not what? Akamwambia inua macho yako Abrahamu, na uangalie kutoka mahali ulipo kuelekea ma, what do we call north? Kaskazini. Na akamwambia angalia kaskazini, na uangalie kusini, na uangalie eastward, na uangalie westward, all the four corners that comes the wind, for all the land which thou seest. Kwa maana nchi yote ambayo unaiona, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, God promised him that I will give it unto thee, unto thy seed forever. Lakini mapendwa, I don't want you to forget, God never spoke before separation. Kila mtu asema separation. Separation. Kwa hivyo leo mkikubali kutii yale ninawaambia wengine, Mungu ataanza kuongea na ninyi for the first time after long time. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukikubali kuachana na huyo kamene. Huyo aliko. Huyo rafiki mmoja anakuambiaga miraa sio baya. Huyo anakuambiaga unajua ni Yesu alitengeneza.
you are going to see the Lord for the first time. Amen? Amen. So God told Abraham, after separation with his nephew, Lord, ya kwamba, look, lift up your eyes, inua macho yako, so that you can see the north, the west, the south, and the east. And whatever you see, I will give you. Amen? Verse 16. And I will make thy seed as the dust of the earth. That is talking about multiplication. I will increase you. Meaning Abraham was few in number. Hawakuwa wengi. Wakati huu Mungu anaongea na yeye hawakuwa wengi. Lakini Mungu ana promise, if you do what I'm telling you, I'm going to give you the land, I am going to increase you in number, and then verse B of it says, so that if a man can number, okay, there will be so many, to an extent, if a man can number the dust of the earth, then they shall be numbered. Then verse 17, Maandiko inasema, Abraham arose, he arose and walked through the land in the length of it and in the breadth of it. He walked it to confirm what God was speaking to him. Now, nafikiria hivi watu wengi wanatumia, especially our brothers kutoka, our brothers Muslim. Wakitaka kuposesi mahali, wanaenda kwa wanakanyanga. Sini kweli? Wanasuguka mji, wanasuguka mahali, wanataka kwa... This is a principle ya kumiliki. Maana miguu yetu imepewa nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now, ninataka kwanza to define what is a mission. Maana hapo tumeagua, Abraham aliambiwa, lift up now thy eyes. So vision has something to do with seeing. Maono yako na kitu ya kufanya na kuona. Amen? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. What is a vision? A vision is the ability to see. Sorry. A vision, let's begin with this one. A vision is a mental image of what the future will look like. It is a mental image of what the future will look like. Yani, unakuwa na picha katika moyo wako, katika mawazo kuhusu uso wako. A vision is a mental image. Unajiona miaka tano ijayo. Unajiona miaka kumi ijayo ukiendesha gari. Unajiona miaka kumi ijayo ukiwa unakaa kwako. That is called a vision. Ah, hallelujah. Amen. Kwa mfano hii kanisa tuko na maono. Na maina ulieta lini yangu. Oh, tutakopana. Wanda Yesu asifiwe. Unajiona 5 years time. What do you see about your life in 5 years time? Chida na watu wengi, they are never positive. Whatever they see. Anajiona akiwa amekufa. Na amesikwa. Na hata anajaribu kuangalia nani anaweza kuachia watoto. Sasa wewe umeroga na nani? I don't see myself dying soon. I see myself living for a long time. Amen. My vision is to serve the Lord. Amen. When I'm still in this flesh. Amen. Hallelujah. Amen. My vision is to touch the globe with the mission of the gospel. Amen. It's not to die. My vision is to become wealthy and fulfill the purposes of God for my life. Amen. Are we together? Amen. So what is a vision? It is a mental image. Amen. Mm. It's a mental image. Na niseme hivi wapendwa. Pasipo hiyo picha kuingia katika mawazo yako. Pasipo kuwa na hiyo mental image, you will never achieve anything in life. Maana hata vile mnafaa sahi. Angalia mwenzako vile amefaa. Na mimi sijasema muongeleshe. Unajua hiyo kufani mtu katika akili yako jana au in the course of the week. You figured out nitafanya hivi sasa. Hebu angalia jirani yako. Unaona hiyo umefanya? Unaona, imagine that is a product of your thinking. Ah, wacha nirudie. Hebu angalia jirani yako. Si hapo smart? Si hapo smart? Yes. Unaona hivi umefanya? Sio Mungu aliongea. Ni huku kuliongea. That is how powerful our mind is. If you can capture the vision, you become that. So vile umefaa hata hiyo kiatu. Kwa hiyo hata wale wanafanga nusu mligoti, pia hiyo vision anakuwa nayo. Yeah. Ukiona mtu anafaa baya, pia ni vision. Alifiki kuna kitu anataka ndio alifaa hivyo. Hakushtukia akiwa half naked. Hapana. Hapana. Alikusudia ni maono yaliyo katika mawazo alitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona pia kuna mtu akona suti kama hii. Natai kama bibi yako hapa mwalimu.
Unaona hivi umefaa? Haukulazimishwa. You desired in the course of the week, nitafaa hivi sana. That is how powerful the vision is. Kwa Yesu asifiwe. Hapo tunasema watu wapate magari. Na tuna pastor anasema mwaka huu tutaongeza magari. Wacha niwaambie, hizo magari zisipoingia huko, hata tupiga vilibi hapo, hata tuombe hapa, hazitakuja. Lakini zikiingia katika mioyo na akili zetu, watu wataanza kuzipata. Amen. You don't get money because you just decide to have it. You get it because you have conceived the idea. You have conceived the vision. And then you work towards it. Amen. So God is telling Abraham, Abraham, I want to bless you. But first, separation. Amen? Amen. God, there are certain people when they are out of your life, God will never bless you. Na Mungu atusaidie kujua who is who. Bwana Yesu asifiwe. Na pia, when they separate, God is telling us, it is still not enough. Lift up your eyes. Lifting means, raise the vision. See, honor. Can you see the car? Shida ni kuwa tunahubia watu mambo ya magari na lakini kwa mawazo na moyo ni kizururu. Tunahubia watu, it is possible. Sema gari, anasema kizururu. Sema nyumba kubwa, anaona self-contained. Self-confused. And that's why I'm taking time to teach people here. I want to change people's mind. I want to change people's heart. We wonder what God sees. Lift up your eyes, Abraham. Inua macho yangu, yako. You see like me. Look at the north. Look at the south and the west and the east. If you can see, the far you can see, the far will give you. So God give you what you see. Are we together? Yes. The far you can see in the east, I will give you. Umbali unapoenda kuona katika mashariki, Mungu anamwambia, nitakupa. The far you can see in the south, I will give you. The far you can see in the north, I will give you. Bwana Yesu asifiwe. But you must see. Ask your neighbor, what do you see? Kama haoni kitu ni giza tu. Huyo anahitaji mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Yes. Ifanyeni namna hii. The far you can see, I will give you. Ask your neighbor, what do you see? So, vision is a mental image of what the future will look like. Number two, vision is the ability to think about or plan the future with imagination or with wisdom. It is the ability to think about or plan of the future with an imagination or wisdom. God put something we call imagination in the heart of a man because he knew a man needed it. What is a vision? It is the ability to think about or plan the future with imagination or wisdom. Tafadhali andikeni, ni muhimu sana. It is the ability, ni uweza wa kufikiria kuhusu kesho na kuimagine, kupiga taswira, unajiona. It is the ability to think about or plan the future with imagination. Umeandika hiyo? Umeandika hiyo? Yes. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Nani anajiona hapa akiendesha gari? Okay, wacha hiyo ni kwa mimi. Nani anajiona akiendesha kizururu? Nani anajiona akiwa na nyumba kubwa? Mimi nafurahia kwa wapasa kwa sababu na they encourage people. But the problem is, kuna watu hata ukiwa encourage, hizi vitu kama hazijaubika ndani yao, they will never get them. So the best thing as a pastor ni kuruhusu vitu ziingie kwa akili yao. They will have them. For him, they will have them. Bwana Yesu asifiwe. So, tumesema, vision is mental image of what the future will look like. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukasema pia, it is the ability to think about or plan the future with imagination. Every dream is valid. Apia mwenzako, kuwa mtu wa kuota. Kuota sio shetani, ota mambo makubwa. And when you dream, confess it, Maliki. Haijalishi baba yako hakuwa na gari, unaweza kuendesha Prado. Hata Prado siku hizi sio kadi. Ni gani kadi?
unaweza kuendesha V8. Lakini kama haijaingia kwako, oh ndugu yangu. Iko. Iko. Pigia yeye makofi gani kwa ndani. Are we together? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Proverbs 29:18 says, where there is no vision, people perish, or people cast off restraints. Mahali hakuna maono, 29 of Proverbs 18. Mahali hakuna maono, watu huangamia. Tafadhali shikeni hiyo. Sio mahali hakuna pesa. Ah. Sio mahali hakuna praise and worship. Ah. Ni mahali hakuna nini? Sio mahali hakuna watu. Ni mahali hakuna nini? Tafadhali shikeni. Where there is no vision, people, we have seen what is a vision. It is mental image of your tomorrow. Right? Yes. Mahali watu hawaoti hivyo. Hata wapigie goma. Hakuna mahali wanaenda. Na pia imesema hivyo. Part B. And people perish or people cast off restraint. Restraint, nisikizeni. Mili yonafumisha, nisikizeni. Restraint, ni kukosa mipaka. Ni kukosa vidhibiti. Mahali hakuna maono, watu hawanaga adabu. Hawanaga mipaka. Hawanaga kitu ya kuwa restrict. Have you ever asked yourself kwa nini watu wengi wana waste pesa? Niko na kwambia, wakati ni kwambia, jana tumechapa mtingi 10K. Na wewe unaangalia hiyo. Ningetoa hiyo ningesave kama 5, alafu nikilie baadaye 2. Yaani mpaka unamwangalia unaona kama hana. Unajua ni nini? Shida ni kuwa hana restraint. Restraint ni kwa sababu hana maono. Mtu ambaye ako na maono, hela zake hata hazinaga time ya kuwekwa, zinaingia kwa vision. Bwana Yesu asifiwe. So people waste money. People waste their life because of lack of vision. Semeni, lack of vision. Lack of vision. Ask your neighbor, do you have a vision? Au maono yako ni kukula tu. Lack of what? Vision. Vision ndio huwa inakupatia discipline in life. You wake up early in the morning because you have a vision of something, right? Yes. Vision give you discipline of spending. Mimi nasikia watu wakisema, imagine mimi nalipagwa 100K. Lakini ukiangalia ile maisha anakaa, sio ya 100K. Shida sio shetani. Sometimes we, let's not demonize kila kitu. Ati shetani ashindwe. Ni uliona shetani akikuja kwako kuchukua pesa? Okay, kuna wale watu nasikiaga pesa inapotea kwa nyumba. Hiyo hiyo ni mambo mengine. Lakini kama hujaiona shetani physically amekuja kwako kuchukua pesa, shetani yako ni wewe mwenyewe. Mimi sijaita mtu shetani. Kipje, mimi sijaita mtu shetani. But some of us, we are the devil of our own self. We are the sickness of our own self. We are the problems of our own self. You have no discipline. You waste money. You abuse it. You have no vision. Where you go to? You are just living there. Hata ninasikia na kuna kama sema kukoka kuna sema. Ati mimi, marafiki zangu walikuwa ananiambia, ati mimi nimepiga yangu free. Kupiga free ni kumaanisha yangu nimetoa brake zote. Na you can imagine gari ambayo haina brake itakupeleka wapi? Maisha ambayo hayana brake, you will crash. Ukiwa kama hauna brake kwa fedha, in the area of finances, you will crash. Kwa hivyo nimekuja kuambia watu warudishe brake. Hadi ya jirani yako, rudisha brake. Wezi kuwa unapata that day. Alafu nasema, unajua that day, hii inaishi Nairobi, the best thing you can do ni kukula na kukula. Wacha nikuambie, kuna watu wanaendelea na 10K. Ha, nimesikia tu yeye mmoja. Ni mmoja tu amesema hivi. God bless you sister for encouraging me. Bwana Yesu asifiwe. Hata unajua mimi wakati ni wacha nikwambie. Mimi nikipata 200K, wacha nikwambie. Kama umeshindwa na 10, hata upata milioni. Shida sio pesa, shida ni wewe uko na upi. Mimi sija tu simu kuni. Mimi naambia watu kwe. Vision. Where there is no vision, people perish. Why are you perishing? Not lack of prayers. People pray. Mtu anaomba 40 days na anaongeza moja kama ndio apite ya Yesu. Lakini ukiangalia maisha yake, no comparison between prayer and because there is no vision.
Where there is no vision, people perish. Please say, where there is no vision, people perish. And people cast restraints. Hakuna vidhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka maisha yako yawe na mwelekeo, kuwa na vision. Where are you going? Vision inakupatia target. Kama sasa sisi tuko na maono ya kujenga huko. Tunajenga kanisa kubwa sana ya ghorofa. Kwa waja yetu ile tunajenga pande ile. That is our vision. Amen. It encourages us to work more, to work hard. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana unaonanga watu wengine. Kuna watu huwezi kaa nao karibu. Kuna matajiri huwezi kaa nao karibu. Hata kuoga. Hata kwambia ni bure. Get out of my way. Because hata vile unaongea. Kuna siku Uhuru alikuja Mlolongo. And then in the cloud. Hapa tu karibu na choo ya Mutua. Alisemaga ni ya Mutua lakini ni choo. Akaona one guy walikuwa anasoma na yeye. And then nafikiria memory yake iko sawa sana. Akamspot kwa cloud. Akamuuliza, "Hai, ungetaka nini?" Ukisikia ile kitu ya jabali, ukija ukiona kingine kabisa. Sasa wewe niambie, unaanza kwanza kuambia huyu mambo yatakuwa kitako. Mtu ameona sivisha mpaka afikwa kenge. Yaani amekuwa opportunity of lifetime. Aambie mkubwa akitaka nini? Wacha niwaambie. The problem with many people ni vision. Alianza kumwambia sijui, unajua, sijui tabroti kamefanya nini. You are wasting other people's time. What kubwa hawana ga hiyo time ya explanation. Tell him what you need. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulisa jirani yako kama wewe ungeulizwa unataka nini ungesema nini? Utakuchekelea na kujua wengine kungejisha nini hapo. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. Are we together? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukisoma katika Biblia, everybody who made a success or who became successful, they were people who were visionary. Walikuwa watu wa maono. Name them. Name them. They were visionary guys. Your life will never rise beyond your vision. Tafadhali sikieni. Your life will never rise beyond your vision. Nehemiah chapter 1 and verse 4. We see the story of Nehemiah when he received the vision concerning Jerusalem that was wasted because of zile vita zilikuwa. Na wakati alipopata haya maono, hata ingawa alikuwa nchi ya kigeni, he prayed and he consulted God. Na Mungu akampatia direction, akaenda kwa mfalme na akapewa the support needed for him to go and rebuild Jerusalem. That was the vision of Nehemiah. Even a church like this, church will never rise beyond the vision of the set man of the house. The reason why we are here, because someone somewhere, I dreamed, nikajiona tukuwa na kanisa inakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Even members, followers, they will never go beyond their leaders. Mnalisikia wapendwa? Even a family, jamii yako haitainuka juu ya maono ya mzee. Kwa hivyo mimi naongea, by the way, happy Father's Day. Si mseme yes. Even in your house, as a set man of the house, your family will never rise beyond your vision. Where are you taking your family? Sababu unakuta wanaume wengine ile kitu wanazunguana na mama. Useless. Pesa nane, vitu dogo dogo. Badala ukae chini uote kitu. Upatie mama hivi. Na unajua mama nao alipatiwa uwezo wa conceive. Ukimpatia hiyo kimaono, na yeye anaongezaga inapanuka inakuwa kikubwa. Alafu mnaanza kuilea hiyo maono. Unapilana na bibi yako kwa sababu ya vitu hizo. Yona mwingine wanasuguana na bibi kwa sababu ya message ya simu. Nani alituma hii message? Ati ya mapenzi. Wacha nikuulize siku hizi ni message. Si zinatumwa. Nani hatumii message ya mapenzi? Hata mimi nilitumwa siku moja. Na nikaitwa sweetheart. Hata ingine niliona kwa email. Yeah, anajieleza. Na wanaweka picha mrefu bwana. Unanichekelea kwani mimi nataka kufanya nini? Anakuwekea picha kama saba. Scroll down, mosmos. Ukiangalia hiyo itakupendeza. Alafu anaeleza story yake hapo chini. Mimi nilikuwa sijui
msichana wa nani sijui wapi. Ndio. Ukitumua vitu kama hizo unakuta mwanaume amefura. Badala afikirie vile watanunua broto. Kwanza sikuona na mama, anakuta mama. Baba wakati utaniambia hiyo message imetoka wapi? Ndio utarudi. Wachana na ubuzi. Siku hizi message inatoka mpaka kwa seli. Watu wamefungwa wanatuma. Sawa sawa. Wanaume oye. Oye. Hiyo wewe haieni. Mwanaume oye. Oye. Pia jirani yako shanduka hapana kama. You should be thinking of big V. Au niaje? Kwa mama oye. Si ni sawa? Wacha kusumbiania sumbia ya ugali. Bwana umeniekea ka ugali kidogo hivi. Sasa wewe utajikana na mimi. Si ununue ugali kipikwe mimi. Bwana Yesu asifiwe. So what I'm saying is this. Ya kwamba let's dream. Men in the house, dream big. Afadhali usemage and support kwa maono yangu. But dream. Kwa sababu you have to dream. Let us, that the reason why mnaona wa mama wengine they take over the family. Ni kwa sababu anaangalia na hiyo hiyo kitu. Hiyo ni ile gari hiyo. Okay, sio vizuri lakini kama mwanaume anakaa maneno marefu, what do you do? You take over. Kwa sababu kuna wanaume wengine nao ni mama boss. Mama boss. Nafikia simu nyumbani. Hello. Imagine mom jana hawakuniwekea fuku. Unalipotiwa nyumbani. Wanaweza zibiu. Wanaume oye. Oye. Unajisikia wamekuguza hivi. Lakini wacheni tuguzane mahali inafaa. Si ni kweli? Dream big. Wacha kusubuana na mama hapo. Dream. Come up with a vision. Uambie mwanaume mwanamke akuge jini. Akuulize hii tutaweza? Tutaweza. He was women, the way wanawake wameungwa, they were created to support men. And if it is support, it means kuna kitu umeinua, ndio inahitaji support. Lakini kama unainua ni kitu, unasupportua nini? Lift something for it to be supported. Hatuna tuwa gani saidi, unasaidiwa na nini na hujainua kitu. Inua kitu uwe supported. Happy Father's Day. Amen. Najua nitaroga nikirudisha. Happy Father's Day. Wanaume inueni mkono kwa jina la Yesu. Na ukiona mwanaume hainui mwambie basi anasema mwinue mkono. Wanaume inueni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Happy Father's Day. You must dream. Amen. Wanaume you must dream. Amen. You must dream. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. This is your way, you are the one who is wasting money in the house. Niliona wengine hata mwanamke hawezi kuweka hata shilingi 10 kwa nyumba. Unaitafuta ndio unatafuta na tochi. Uende ukakunywa. Yaani unaangalia mwanamume anashindwa. Huyu anafaa kuwa the visionary. Anafaa kuwa the protector, the provider, the promoter. You are not playing that part. Alafu naanza kusema, unajua bibi yangu ni kichwa gumu. Sasa hata kama ni wewe ungekuwa bibi, wacha tu shift. Wacha tu tubadilishane hiyo kiatu. Uwe bibi. How do you treat such a man? Yes, you know, mama, how do you treat that man? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako kusema, lakini najua vile wanafanya. So the issue is vision is very important. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Are we together? Yes. Now, ningetaka tuandike characteristics of a good vision. Tabia za maono mazuri. Lakini tumesha define what is a vision. Mimi nataka hii kanisa tuwe na visionary guys. Nianze kusikia pastor kuja udedicate hii kiwanda yangu. Wewe unafikia pastor akiwa na watu waenda hiyo. Come and dedicate my company to the Lord. Hallelujah. Hata unaenda pale kwanza unaweka kakusedi hapo nje. Unasikia vizuri kuwa associated na big people. Ni sio unaitwa vitu vingine. Hello. Hello. Pastor sasa kuna nyoka iko hapa kwa nyumba. Na imeumba chura. Sasa unajiita sasa hivi. Na papa sana tukue simu akijua mambo makuu. Kama ya dedicate house. Pastor ninataka mkuje mkule mbusi na kondoo. Tu dedicate hii nyumba mbele za Bwana kwa sababu umeinuliwa.
Lakini watu kama wanafikiria kimadharu kumaanisha ni hadi wako tu maskini. They will never rise. They need an attitude change. Hallelujah. Amen. Mimi ninajua remedy sio mingi, lakini ninajua kuna mtu anabadilisha akili. Wacha kufikiria kama maskini. You are always thinking like a poor man. Always negative minded. Wewe unaonaga always glass is half empty. Not half full. Tukiweka maji hapo uliza watu. Wa define watakwambia this glass is half. That is a negative person. This glass, you are rich person. They say this glass is half full. It is half full, not half empty. Half empty is for the negative people. Tunaona hiyo kiatu pia amevaa. Huyo ni kusota na sota. When you are negative, you never rise. People who are positive in life, they make it. Amen. Amen. People who are positive in life, they make it. Abia jirani yako, you have to make it. But you must have a vision. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now, characteristic of a good vision. Now, number one is this. This vision should answer the question of where you would be in the future. Maono mazuri lazima yajibu swali hilo. Nitakuwa wapi miaka 5 ijayo? Kama miaka 5 ijayo haujui utakuwa wapi, you have no vision. Na kama uko nayo hiyo vision, sio vision nzuri. Amen. Maono yako ni gani dada? Number one, in the next 5 years, najua nitakuwa nimedivorce. So, good vision should answer the question of where you be in the future. Are we together? Yes. Are we together? Yes. Good vision should answer the question of where you be in the future. Number two, the vision should be clear. Maono yako yanafaa kuwa clear. Yanafaa kuwa clear. Your vision should be clear. Your vision should be clear. Sio mama anakuuliza, sasa baba, tutalipa nyumba mpaka lini? Unajua mama haongeaki direct. Hakuulizaki tutanunua yetu lini. Anakuuliza tutalipa mpaka lini. Hakuambii ununue plot. That is how they are treated. Ni kweli? Na wewe unapiga yeye bumi pa. Unamuuliza, unaomba kwa mabati? Una chumvi? Una sukari? Ni nini nyingine nakusubiri? Sasa. Yaani wewe akili yako so long as kuna shopping kwa nyumba, yani wewe umefika. Paka mama anaangalia na angalia na anaelewa hapa. Nilifanya wrong decision lakini I have to stay with it. Takaa nayo tu hata kama nini. Lakini nilikosea. Because every woman is desire a visionary man. Hakuna mwanamke angetaka kimutu kiko tu. Kufa hakijui. Kuoa hakijui. Hakijui kinaenda wapi. Na leo ni kama nimeingia wanaume sana. Na lakini watu ni kwa nini my son? Ninajua tukirekebisha wanaume family zitageroka. Yes. Most of the problems wacheni wapi hata kwa society ni men. I'm telling you. If agalieni wazee wangapi wanakujaga chata. Who should lead people in the chat? It is the man. Ni wazee wangapi wako kwa nyumba zaidi? Wengine kwa bila. Wanachoga tu. Anagoja mama, wani mulichewa na mnawani hanchayomu. Hati ya kuzi ya vikivu. Kumiyeto kwa nyumbu ukivaja nyingi. You should lead people to the house of God. Go check every church. Agalia the number of men and women. Wanaeza zidivu. The vision should be clear. Number three. The vision should be desirable. Maono yako yanafaa kuwa yanatamanika. Yaani unaambia bibi mpaka analuka juu. Anasema niliolewa yenyewe. Huyu ni dume ya nyumba. Eh? Na ujue wanawake wanakuwa wanatamani mtu wa maono. Mnakumbuka wakati msichana anakuwa tuni na kijana kabla hawajaoana? Mtu mzee anakuwa anaona nini? Uongo. Anaambia kwanza unaona hiyo masinde zipenzi imepita hivyo. Hiyo. Yaani kwa